Jambo la kwanza nataka kuwashukuru nyinyi nyote. Bila nyinyi, bila upendo wenyu, bila vile tulitembea pamoja mwaka wa 1918 singekuwa seneta leo. Niliomba kura ya ugavana 2017 lakini sikupata hiyo nafasi kwa sababu sikukuwa najulikana hapa vyema na sikukuwa sikutembea sana na sikukuwa najulikana hapa vyema na wengine walinipiga porojo ingine sitaki kurudia hapa. Lakini kila wakati kuna wakati wa mabadiliko. Na hiyo wakati wa mabadiliko umefika leo na itatimizwa tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka. Ukweli ama sio ukweli? Katiba imesema ule aliwatendea mbaya anaenda nyumbani apende asipende. Na ni lazima mwingine ndiye achaguliwe awe gavana wa Migori County. Ya pili ningependa kushukuru wale tulitembea nao pamoja. Tulitembea na huyu Musenda. Na huyu Musenda ni shujaa sana. Tulitembea hapa kila sehemu tukiomba kura. Tukaomba kura kwa unyenyekevu, kwa upole, lakini nafasi hiyo haikukuwa yetu, mwingine akaichukua na sisi tunasema hiyo ilikuwa wakati huo. Baadaye tukaanza kutembea na Roda hebu simama. Tukatembea na Roda hapa Migori County tukiomba kura. Na hata watu wengi wanatuelewa kwa sababu Roda aliwaongelesha, Musenda aliwaongelesha. Tukatembea Roda kaa chini. Tukatembea na Rahab pia tukiomba kura hapa Migori na watu wengi wanatutambua na Rahab vile tulitembea hapa. Na vile vile tulitembea na Dr. Mahiri. Tukatembea kila sehemu hapa Migori tukiomba kura kwenye tulitembea ama tukutembea. Basi baadaye tukakaa chini, tukashauriana, tukaongea na wengine, tukakubaliana kwamba hiyo nafasi ya udeputy ni nafasi moja. Na tukakubaliana kwamba hiyo nafasi ipeane kwa Dr. Mahiri Gemunto. Mmekubali? Wangapi wanaunga mkono hiyo uteuzi? Asante sana Wakuria kwa hiyo support. Au wengine tulitembea nao ni watu ambayo ni wavumilivu na ni watu ambayo wanyenyekevu na walikubali kwamba kitu muhimu ni wananchi. Sasa tuko timu moja na wote watakuwa serikalini. Wangapi wamekubali watakuwa serikalini? Kwa hivyo sisi tutaendelea tukiwa pamoja na tukiwa pamoja na pamoja na wengine tutaweleta mabadiliko hapa Migori. Hapa Migori inawezekana. Inawezekana hapa Migori. Kwa hivyo tuko na azimio yetu hapa. Na hiyo azimio inahusu kila ukoo, kila mji, kila eneo ya ugatuzi hapa Migori County kwa sababu tuko na nia kuwa na Migori moja ya kila mtu, usawa kwa kila mtu, nafasi kwa kila mtu, huduma bora kwa kila mtu. Hiyo ndiyo tunaipanga kama serikali yetu kwenda mbele. Ningependa kusema ya tatu kwamba kuna vitu ambayo hazichukui muda. Kitu kimoja hapa Ukuriani mnafaa kupata immediately Kehancha Municipal Council. Immediately. Immediately. Nasikia kuna mtu mmoja ambayo anapendekeza wengine. Hata anataka rais wake. Na anataka gavana wake na yeye ndiyako ushukani kutamuka tu na kutangaza kwamba kuna Kehancha Municipal Council imemshinda. Imemfanya nini? Anaweza pata ujuzi gani, uwezo gani ya kusaidia mwingine awe gavana? Anaweza ama hawezi? Huyo mtu ameanguka na ule anamsaidia ataanguka pia. Just watch the space in the next 2 weeks. Atavunjika mguu ya kisiasa na sisi tunapita tu tukiendelea hivyo. Kwa hivyo mimi ya tano ningependa kuwashukuru nyinyi hapa.
ile serikali tunaenda kuunda itahakikisha kila hospitali Migori County kuanzia hii ya Kehancha na hizo zingine, hata ya Kigonga, hata ya Ntimaru, hata ya Mabera, hata ya Hispania, kuna dawa ya kutosha na kuna wale wataalamu wa kutibu wananchi wa kutosha na wamelipwa vizuri huku na kule kwingine. Mmekubali hiyo? Kwa hivyo sisi atuombi nafasi ili tupate cheo tu. Tunataka tuchape kazi kwenyu na tuchape kazi kila mahali. Tunataka vijana wengi. Uchumi yetu hapa Migori County sana sana hii eneo ikiinuka mpate ajira. Kwa hivyo sisi kama wana ODM tukiongozwa na Raila Amolo Odinga amesema every sub county one product, every sub county one factory. Sisi tutahakikisha kwamba tukitembea na yeye tutapata one product Kuria East, one product Kuria West, na wengi wetu tutapata ajira wakati tunatengeneza hiyo product. Wangapi vijana wanataka ajira ya maana? Nione kwa mkono wale wanataka ajira ya maana. Asanteni sana. Ya sita, mimi ningependa kusema wale wako wale wameajiriwa na serikali sasa, wale wako kazini sasa, nasikia porojo ikisemwa kwamba Ochillo akiwa governor atavuta Wakuria kazini wote. Mimi siwezi fanya kitu kama hiyo. Mimi sio governor wa kubomoa, mimi ni governor wa kujenga na kuongeza. Kwa hivyo mimi sina hasira na mtu, mimi sina chuki na mtu, mimi niko na upendo na wote, na mimi nitaongeza. Na nimeanza leo. Wakati nilianza hii msafara, nilikaa na wazee wa Kuria, wazee wa Kira, wazee wa Lenchoka, wazee wa Buirege na wazee wa Inchagi ama Wanyabasi, tulikaa pamoja. Nikawaahidi mbele ya wazee kwamba mimi nitakuwa na naibu Mkuria. Nimekuwa nayo ama sijakuwa? Nikawaahidi kwamba hao wazee kwa niaba yenu serikali yangu itakuwa na mawaziri wengi wa Kuria. Hiyo mtasikia ikifanyika wakati nitakuwa na uwezo wa kuwateua. Nikawaahidi pia hata hizi vyeo ndogo ndogo wa Kuria wengi na wengine wale wamewachwa nyuma watakuwa humo ndani. Mmekubali? Kwa hivyo naomba na naomba kwa unyenyekevu sana. Tarehe 9 ikifika, leo tumekuja kuwajulisha kwamba tunatembea na Dr. Mahiri na au wenzetu wote. Na leo tumekuja kuwajulisha kwamba mimi niko na tikiti ya ODM ndani ya Azimio. Na ya tatu, nasema tutatafuta nafasi hivi karibuni ya kutembea kila sehemu. Hii ndiyo certificate yangu kama Ochillo Ayacko, governor ambayo anaenda kuapishwa. Kwa hivyo nikimalizia, kina mama oye, vijana oye, na wazee je, asanteni sana. Wale unawasikia wakisema wanatamani ugavana, ebu angalia after 3 weeks kama wataweza. Mimi sitaki mubahatishe, mimi sitaki tupotee. Tukae pamoja kwa chama chetu ya ODM, tukae pamoja nyuma ya baba, tuende huko. Nikisema nyuma ya baba, wengine sehemu ingine wanasema la. Nataka kuambia nyinyi mlisikia habari leo na nyinyi mlisoma gazeti leo, idadi za kura ile baba anaendelea kupata zinaenda juu. Mimi nitasema polepole, musiwache kufuata baba kwa sababu mimi naweza kuwa governor, lakini rasilimali zetu mingi itakuwa kwa serikali ya kitaifa. Nafasi ya ajira, hata ile ya kupeperusha bandera na ofisi kubwa kubwa itakuwa huko. Jameni, baba akipata na mimi nipate, na kama mjampatia kura, mimi naweza kuwa na uwezo na sauti mzuri niende niseme Wakuria wapate bandera. Inaweza kuwa sawa kweli? Kwa hivyo mimi nawaomba, kura ni yenu na kura ni yangu. Tafadhali tuweke macho, tafadhali tufungue masikio, alafu tujue mahali serikali inaelekea.